I need to do something to help the next generation of leaders. I need to do something to help those who are coming before me. Those who are coming after me, those sometimes are the difficult decisions to make. Challenging the status quo. Many people who respond this way recognize that if they do not step in and take action to usher in a new positive change, they become part of the problem themselves. Wanaangalia mazingira pale kazini, kuna kuburutwa burutwa tu, kuna ukiritimba ukiritimba tu. Ni kama vile unamtukuza aliyo juu yako, mambo hayaendi sawa. Mnapanga kwenye vikao, mambo yanafanyika vingine. Unatazama kama ni serikali, kama ni nchi na wasomi, mambo hayaendi yanavyotakikana. Mambo hayaendi jinsi inavyotakiwa. So watu wengine wanasema, no, if I become quiet, I'll be part of the problem. I'm not going to afford to keep quiet while the office is going astray, while the family is going astray, while the community is going astray. I'm not going to keep quiet. Oh, I will become a part of a problem myself. I can't afford that luxury. I am going to speak. Na wakati wanasema hivyo, wakati mwingine marafiki waogaoga wanawaacha. Na wakati wanasema hivyo, wakati mwingine hata wanapotezana na wapendo wao, wake zao, waume zao. Why? Kwa sababu wanafanya jambo ambalo sio la kawaida. Kuna msemo ambao aliwahi kusema Desmond Mpilo Tutu. Alitoa statement nzuri sana, and I would love to share that statement with you. Desmond Mpilo Tutu aliwahi kusema, if you are neutral in situation of injustice, you have chosen the side of the oppressor. If an elephant has its foot on the tail of a mouse, and you say that you are neutral, the mouse will not appreciate your neutrality. The mouth will not appreciate your neutrality. Umeona tembo amekanyaga mguu, amekanyaga mkia wa panya. Alafu wewe unasema kwamba nakuwa neutral. Sasa panya akikuangalia, wewe uko neutral, alafu tembo amemkanyaga mkia wake, alafu wewe uko neutral, hataelewa wala hata appreciate your neutrality. Na ukifanya hivyo, you have chosen to be on the side of the oppressor. You have chosen to be on the side of the oppressor. Na Mtume Paulo kwenye kitabu cha Biblia, Yakobo 4:17, anasema kitu. Profesa huyu Paulo aliyekaa chini ya Gamalieli akafundishwa sheria kwa undani wake, anasema, so whoever knows the right thing to do and fails to do it, for him it is a sin. Umeona jambo linavyotakikana kufanyika alafu haukulifanya, kwako wewe ni dhambi. Sababu gani? Umejua kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanya, sasa haujakifanya. Huyu Paulo anasema hilo ni makosa makubwa, ni dhambi kama dhambi nyingine. So as leaders, we need to take responsibility. As leaders, it's our ultimate responsibility to positively challenge the status quo. The existing state of affairs. We need to challenge the way our offices are run, the way our government is run. We need to stand up and challenge the status quo so that we can work on making the world a better place to be. So that we can make a world a better place to be. This is what Jesus Christ of Nazareth spoke about when he spoke about ushering in the kingdom of God. Ushering in the kingdom of God. Yeah, hakusema. Yeah. He did not say.